Malalamishi yangu, mena malalamishi tuyu kuzungumza. Alisali Ramadhani, nilizaliwa Nchanga Ndogo, nilihama Nchanga Ndogo tokea 1962, 1962 nikaja nikavunja mwitu hapa. Mena kake yangu kashakufa sasa, nikapata eneo kubwa, nikalima vilimo vidogo vidogo, talipona takuja maliza nguvu. Shamba langu lilipanda minazi yote. Natumia hata unapofika muda wa wawekezaji, shamba langu linkuja pimwa kampini wantu, ni watu wa ardhi na mazingira. Mimi sina habari. Nilipokwenda waulizwa akanambia serikali tu inasema hivi, atakayetambulikane kuanzia mtu bahali fulani Makangale ina ukubwa gani jipundika. Ulipokuja uwekezaji, shamba langu akitokea Mushkiri kutaka nunua ekeze, na mimi masikini hakubali muuzie. Nilipopatana naye tukakubaliana kufika kule ardhi na mazingira chake, naambiwa shamba ile haipimwi tena, kasapini wantu, hayuziki, kasapini wantu. Nani mfulani muda huo alikuwa ni kiongozi wa chini, nataka kwa kiongozi wa juu, Msirio, simtaji hapa kama mfulani. Shamba yangu mpaka hivi sasa ipo hapo, ni njia panda tumie, sijitambu kwande wapi. Nyumba ya kukaa sina, lakini shamba yangu impimwe kamiliki wantu ambaye kuwa uo muda niliotemamia labda yeye kwa kipata hivi awe na miaka 3 au 4, 1962 huyo alikuwa hajazaliwa. Nguvu zangu hizo hapo zaniliza. Mheshimiwa Rais mtarajiwa kushafika hapa leo. Ombi langu nataka unipekulie ilikuwaje mpaka mie mtu wa serikali ambaye kuwa ashinda uweza mtajiri milionia aje achukue shamba langu bure melala na njaa. Sisi imani yetu, sera yetu, na ndio ahadi yetu kwa wananchi ni kwamba ardhi ni mali. Ardhi ni mali, lakini ardhi ni ya mwananchi. Serikali kazi yake ni kuisimamia. Inapoitwa kwamba ardhi ni mali ya umma, sio kwamba ardhi ni mali ya serikali. Umma wenyewe wananchi si umma, au sivyo? Haya maneno yametumika kwa maksudi na ndio yanavyotumika duniani, na ndio maana tunasema sisi ahadi yetu, kwa sababu hii ndio sera yetu. Ahadi yetu kwamba zile ardhi zilizonyang'anywa wananchi akakodishwa mtu kwa kufanya biashara, tutazichunguza na sisi tutarudisha kipato kile, ardhi ile kwa mwananchi mwenyewe aliyokuwa ni halali yake. Na tutakachochukua kutoka kwako wewe mwananchi si ardhi yako. Tutakachochukua kutoka kwako, tutachukua kodi yetu ili tufai sote. Kama wapata dola 10,000, wapata 100,000, sisi tutachukua 30%. Ndio hii itakwenda serikalini. Wewe uliopata, kama utaongeza, kama utapunguza wake, kama utafanya nini, utajenga, hiyo ni mali yako, ndio Mwenyezi Mungu aliyokupa, na sisi wajibu wetu kama serikali hilo kulisimamia.